Akitoa ufafanuzi wa utiaji saini wa pesa hizo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti maji na nishati Zanzibar ZURA, Haji Kali Haji, amesema ZURA inafanya hivyo katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kusaidia jamii. Kwa hiyo katika pesa hizi ambazo zitatolewa leo, ama fedha hizi ambazo zitatolewa leo, shilingi bilioni moja, shilingi milioni 500 tutazitoa kama msaada kwa ajili ya kuendeleza upatikanaji wa huduma za maji katika jimbo hili la Kikwajuni. Wananchi wa maeneo ya Kikwajuni juu kwa kipindi kirefu wamekuwa wana shida kubwa sana ya maji, lakini wamejitolea kujenga tangi lao katika mtaa huu wa Kikwajuni. Kwa hiyo pesa hizi milioni 500 zitatumika kutoa maji kutoka sehemu ya Migombani hadi kwenye ile tangi lao kubwa. Tunafanya hivi ZURA katika kuunga mkono jitihada za serikali yetu tukufu ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini na vile vile kuunga mkono jitihada za wananchi wa Kikwajuni kutokana na shida walionayo na yote walioyafanya. Aidha, mkurugenzi huyo ameeleza dira ya taasisi yao katika kuhudumia jamii. ZURA tulisema kwamba kwenye dira yetu kwamba itakuwa ni taasisi ambayo ni ya mfano katika Afrika na duniani, ni kwamba tunachotakiwa, ama ZURA imeanzishwa na serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoaji wa hizi huduma ambazo zimezitaja muhimu, ni kwamba wanatoa hizi huduma kwa wakati, kwa ubora unaotakiwa, na kwa bei ile ambayo ina halisi kwenye soko, yani hawajipangii faida kupindukia kwa kifupi. Sisi ZURA tunalifanya hili kwa vitendo, sio tunawasimamia tu kwamba waweze kutoa hizi huduma peke yake, lakini vile vile tunajitolea kuhakikisha kwamba tunawawezesha ili waweze kutoa hizi huduma, yani ziwepo kwa uhakika, lakini kwa kiwango kile ambacho na ubora ambao unatakiwa. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA, Musa Ramadhan Haji, ametoa shukrani zake kwa ofisi ya ZURA kwa kuwapatia fedha hizo. Kwa kiasi kikubwa tunawashukuru sana wenzetu wa ZURA kwa kutambua umuhimu uliopo wa taasisi hizi ambazo zinasimamiwa na mamlaka hii ya ZURA, na kama tunavyofahamu kwamba jukumu lake kubwa ni kuzisimamia taasisi nyingine ambazo zinawahudumia wananchi ili ziweze kutoa huduma zake kwa uweledi na ufanisi mkubwa. Miongoni mwa hilo, ZURA imeliona swala zima la ZAWA, na ZAWA kama tunavyofahamu ndo taasisi pekee hapa Zanzibar inayotoa huduma za maji safi na salama kwa maeneo ya mjini na vijijini. Pia Musa ameeleza sababu ya pesa hizo kuzitumia katika ufungaji wa mita kwa wananchi wanaopata huduma ya maji. Na kwa nini labda tumeamua kufunga mita na si kufanya mambo mengine? ZURA ili iweze kusimamia vizuri shughuli nzima ya utoaji wa huduma ya maji kwa wananchi, ni lazima kuwe na takwimu sahihi ambazo zinaweza kupelekea kuitambua hasa performance ya ZAWA ikoje. Sasa miongoni mwa takwimu muhimu ni takwimu za matumiaji ama matumizi ya maji kwa wateja hao. Kwa hiyo mita itakuwa ndio chachu muhimu sana ya kuweza kutoa taarifa sahihi, ambazo taarifa hizo ZURA inaweza ikazitumia kujua isimamie vipi ZAWA na kuweza kutambua shida ya maji, lile gepo ambalo lipo baina ya uzalishaji, shida ya maji ambayo ipo na maji ambayo yanatumika kwa wananchi. Kwa hiyo mita itatusaidia kupatikana kwa hiyo taarifa sahihi ambayo inaweza kupelekea aidha ZAWA wapi ijikague na kuweza kufanya maboresho ama maimarisho ili huduma iwe nzuri zaidi. Zoezi hilo la utiaji saini limehudhuriwa na wakurugenzi na wafanyakazi wa taasisi ya ZURA na ZAWA, lililofanyika katika ofisi ya ZURA Maisara mjini Zanzibar. Kubwa Sultan, Island TV.